tuketi. Bwana asifiwe. Mara tena adhuhuri ya leo nimeokoka. Nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Amekuwa ngao yangu, amekuwa mlinzi wangu. Bwana asifiwe. Ninahisi tu kumtumikia kila wakati. Ninahisi tu kukaa ndani yake, maana kwake kuna mema, maana kwake kuna mambo mazuri. Bwana asifiwe. Ninashukuru pia mchungaji kwa kunipa hii fursa ya kuweza kutumika siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Sichukulii jambo hilo la kawaida, bali tu ninasema sifa zote zimrudie Bwana. Bwana asifiwe. Siku hii ya leo my theme ama siku ya leo ningependa kunena kuhusu the deception of a man. The deception of a man. Bwana asifiwe. Ama udanganyifu wa mwanadamu na Kiswahili. Hallelujah. The deception of a man. Mara nyingi unapatanga that we as men, we deceive ourselves. Bwana asifiwe. Ama huwa tunajidanganyanga. Na huwa tunajidanganyanga kwa mambo mengi sana. Bwana asifiwe. Unapata kwa wiki kadhaa ambazo zimepita, tumekuwa tukihubiriwa about that Mungu anatujia, ama God is going to change our lives. Bwana asifiwe. That he's going to give us new names. Bwana asifiwe. Regardless ya the situations ambazo tunapitia, that God is going to do a great thing. Bwana asifiwe. Lakini katika hiyo wiki, wakati nilikuwa nikiyawaza hayo mahubiri ambayo tumekuwa tukizungumziwa Jumapili kadhaa ambazo zimepita, nikakuwa na hofu nyingi sana, kwa sababu niliwaza na nikajiuliza, inaweza kuwa wengine wetu tunataka kubarikiwa ili tukaweze kufanana na wengine. Bwana asifiwe. Ama tunataka kubarikiwa so that ionekane ni sisi, ionekane ni nguvu zetu, ionekane ni jitihada zetu. Bwana asifiwe. Bila ya kutambua that it is God. Bwana asifiwe. Maana unapata siku hizi tunabarikiwa, tunamsahau na Mungu. Bwana asifiwe. Because inafikia to a point unaona ni nguvu zako. Ukifanya kazi unaona ni jitihada zako. Ukipita katika mtihani unaona ni jitihada zako. Lakini unakosa kufahamu ya kwamba ni Mungu ambaye amekuwezesha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo that is the deception of a man. Ama udanganyifu wa mwanadamu. Bwana asifiwe. The deception of a man. This represents a profound spiritual snare, where led by Satan, the human heart and mind are misled by half-truths, pride, and sin to break trust, defy God, and believe falsehoods. Bwana asifiwe. Hii deception inakuanga ni mtego wa shetani. Bwana asifiwe. Mtego wa shetani ambao anakuanga ametuwekea so that tukose kuona yale mambo ambayo Mungu hututendea. Bwana asifiwe. So Satan or the enemy huwa anatutrap. Bwana asifiwe. Anatuonyesha ya kwamba ni kwa jitihada zetu, ni kwa bidii zetu. Bwana asifiwe. Anafanya tusione yale Mungu ambayo anatutendea. Bwana asifiwe. Anafanya tusione yale the promises of God ambazo alikuwa ametuahidia. Bwana asifiwe. So he traps us with this deception ili tukaweze kuona jitihada zetu. Bwana asifiwe. And deception is a sin. Maana deception inafanyanga wakati utaona Mungu hajakuwezesha, utakuwa umeingia into sin. Maana ni kama umemdhalilisha Mungu. Bwana asifiwe. All the glory umeichukua, and yet ilikuwa ikwe ya Mungu. Bwana asifiwe. So that's why the devil bring deception to a man, so that akatutoe katika uwepo wa Bwana ili tukaweze kuwa wa kuhesabiwa wenye dhambi. Bwana asifiwe. And that's why I say that this represent a profound spiritual snare, where led by Satan,
The human heart and mind are misled. Kwa hivyo shetani traps us with our mind and traps us with our hearts, ili tukaone jitihada zetu. Bwana asifiwe. Na ningependa tusome katika kitabu cha Jeremiah chapter 17 from verse 9. Jeremiah chapter 17 from verse 9. This is where the deception starts. Na the deception starts with the heart. Bwana asifiwe. Udanganyifu unaanzanga na moyo. Hallelujah. Na inasema hivi. The heart is deceitful above all things, and it is extremely sick. Bwana asifiwe. That the heart is deceitful above all things. Nieke na Kiswahili. The heart it is deceitful. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Bwana asifiwe. Udanganyifu kwanza unaanzanga na moyo. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo shetani ndiye huwa anakutrap. Anafanya moyo wako uwe umejawa na udanganyifu mwingi, ili ukaweze kumkosea Mungu. Bwana asifiwe. That's where the deception starts. Bwana asifiwe. In the book of Genesis, Mwanzo, wakati Eve was trapped by the Satan. Bwana asifiwe. Na kadanganywa, kula huu mti, na ukikula utakuwa kama Mungu. Bwana asifiwe. And I was reading in the book of Genesis chapter 3 verse 1. Na wakati nilikuwa nasoma hilo neno, nikaona that Eve na pia Adam, kwa sababu walikuwa wamekanywa kukula huu mti, kwa hivyo walijua that there is something good here. Na so pia wao walikuwa na that desire ya kukua kama Mungu. Bwana asifiwe. And that is what led them to eat that fruit. Walijidanganya. Udanganyifu wao ulianzia kwa moyo. Ni kitu walichokuwa wakitamani. Bwana asifiwe. Until they found that hiyo chance ya kukua trapped by the devil. Bwana asifiwe. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini ambao Bwana Mungu aliwafanya. Nyoka akamwambia mwanamke, ati kweli Mungu alisema kamwe msile matunda ya mti wowote wa bustanini? Verse 2. Mwanamke akamjibu nyoka, tunaweza kula matunda ya mti iliyoko bustanini, lakini Mungu alisema kamwe msile tunda la mti ulio katikati ya bustani, wala msiguse kabisa, la sivyo mtakufa. Bwana asifiwe. Lakini nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kuwa wakati mtakapoyala macho yenu yatafumbuliwa. Bwana asifiwe. Nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Bwana asifiwe. Nirudishie verse 4. Nieke verse 5. Sorry. Ati kwa maana Mungu anajua ya kuwa wakati mtakapoyala macho yenu yatafumbuliwa. That is the deception. Ama huo ni udanganyifu. Hivyo ndivyo the snake or the Satan alimdanganya Eve. Bwana asifiwe. But because pia Eve alikuwa na hilo tamaa la kwanza la kutaka kujua kwa nini tusikule haya matunda? Kwa nini Mungu ametukanya? Bwana asifiwe. So alikuwa anataka tu kukula huo mti, kukula hayo matunda, kwa sababu alijua kwa sababu Mungu anatuambia tusikule huu mti, kumaanisha there is something good here. So akadesire. Bwana asifiwe. And through the deception ambayo ilikuwa ndani ya moyo wake, it led to sin. Bwana asifiwe. Tazama, nyoka anamwambia ya kuwa ati mnaambiwa msikule mti kwa sababu macho yenu yatafumbuliwa na mtakuwa kama Mungu. Tazama, nataka tutazame hilo neno sisi wote.
na kwa undani sana, ya kwamba kwanza macho yenu yatafumbuliwa. Bwana asifiwe. Pili, mtakuwa kama Mungu. What does that mean? You will be like God. Na nataka kuuliza hili swali. Can God share his glory with any man? No. Mungu hawezi, na English, God cannot share his glory with any man. Ama kwa Kiswahili ni exactly. Mungu hawezi kashiriki utukufu wake na mwanadamu. Lakini mwanadamu yeye anagiginyana kukua kama Mungu. But God will not allow it. Bwana asifiwe. That is first the deception of a man. Wakati mwingine tunafanyanga mambo so that sometimes we be like God. Sijui kama mnanielewa. Ama saa zingine tunataka kubarikiwa ili ionekane ni nguvu zetu, ionekane ni jitihada zetu, ionekane ni hekima yetu, ionekane ni maarifa yetu. Bwana asifiwe. Na ilhali ni Mungu ametuwezesha. So we want to share the glory of God, and yet his glory cannot be shared to any man. Utukufu, Mungu hawezi share his glory with any man. But because Satan knows that secret, and he wants us to fall into the sin, anatupea that deception. He traps us. He traps our hearts so that we may be deceived, and so that we may lead into sin. Bwana asifiwe. Ni watumishi wangapi wanatumika, lakini wakati wanaona wameinuliwa na wanafanya wanaweza, wako na uwezo, ama Mungu amewapea nguvu za kuponya, za kufufua. Bwana asifiwe. Ati huyo mtumishi akikuombea unabarikiwa. So wanafikia to a point na kuona ni wao. Bwana asifiwe. And so they are worshipped. Hallelujah. Unajua kuna watumishi wana worshipiwa like God. Unasikia, mimi mtumishi wangu, mimi mtumishi wangu. Bwana asifiwe. Yani everything it's about your pastor. Bwana asifiwe. Because unaona kama the pastor is God kwa yale mambo ambayo anayafanya. Bwana asifiwe. Ilhali hizo nguvu ambazo huyo mtumishi anatumia zimetoka kwa Mungu. But because Satan has trapped our hearts, he has deceived us. Tunaona like everything we are doing, it is by ourselves. Hallelujah. That is the deception of a man. Bwana asifiwe. Na hakuna jambo mbaya kama hilo. Bwana asifiwe. Hakuna jambo mbaya kama kuchukulia utukufu wa Mungu kama ni jitihada zako. Bwana asifiwe. I want us also to go in the book of Genesis chapter 11 verse 3. Genesis chapter 11 verse 3. Niwie radhi, niko na kahoma kidogo, a running nose, lakini najua Mungu ako pamoja nami. Bwana asifiwe. Hii naongeanga kuhusu the tower ambayo watu walijiona sana, wamekuwa na maarifa mengi. And so wakaona sasa venye tutajenga atawa ambayo tutaijenga urefu wake mnara wake ufike hadi mbinguni. Bwana asifiwe. Because they saw themselves as mighty. Bwana asifiwe. Wacha tusome. Wakasemezana, nianzie kutoka verse 1. Wakati huo dunia yote ilikuwa na lugha moja na msemo mmoja.
Watu walipoelekea upande wa mashariki, wakafika kwenye tambarare katika nchi ya Shinari, nao wakaishi huko. Wakasemezana wao kwa wao, njoni tufiatue matofali na tuyachome vizuri kwa moto. Walitumia matofali badala ya mawe na lami kwa ajili ya kushikamanisha hayo niweke English. Good. Then they said, come, let us build ourselves a city with a tower that reaches to the heavens, so that we may make a name for ourselves. Bwana asifiwe. So that we may make a name for ourselves. Otherwise, we will be scattered over the face of the whole earth. Nirudishie verse 3 bado na English. As people moved eastward, they said to each other, come, let's make bricks and bake them thoroughly. They used brick instead of stone and tar for mortar. Bwana asifiwe. Kwanza, these people, they were so intelligent. They were very wise. Walikuwa wamegundua another form of building with other things. Yani walikuwa wamedevelop sana. Bwana asifiwe. And so, ni usitoe tu hapo. And so these people, hata kwa kujenga hawakutumia mawe. Instead, they used brick. They used brick instead of stone. And used tar for mortar. Bwana asifiwe. Yani, they had other new, nitasema, walikuwa na ujuzi mpya. Bwana asifiwe. Mbeleni walikuwa wakitumia stone na mortar. Bwana asifiwe. Nilikuwa nafanya utofauti ya mortar, nikaona ni substance ambayo inatokananga na hydrocarbon. So hiyo walikuwa wanaitumia kupunch ama nika kucement. Unaona kama simiti. Unaona venye simiti si ndio huwa inanikwa mawe, ndivyo mawe stick. So they used mortar. Bwana asifiwe. Ama lami, yes. So they had developed other new ways of building. And so wakati walikuwa wanajenga huo mnara, their focus was, one, to build mnara or a tower that is very strong and which is very durable. Usicheze na kitu wanajenga ifikie heavens. Bwana asifiwe. These people were very wise, but also they were deceived. They had deception. Bwana asifiwe. Because one, I want you to know one thing. At first, wakati Mungu alikuwa amewapea one language. Bwana asifiwe. And that one language ilikuwa ya nini? One language ilikuwa ya kuwawezesha to live in unity, to live in peace. Bwana asifiwe. Secondly, ilikuwa inawawezesha wakati they shall be, watakuwa watafanya mambo bila, yani bila kurudi nyuma. Because all of them, they are at one point. Wanaelewana. So hakuna confusion. So one language ilikuwa inaondoa confusion. But because of the deception of man, God alitoa that one language. Wakati Mungu aliona hao watu, neno niweke verse 5. Hallelujah. Tunaelewa. Niweke tu NIV. But the Lord came down to see the city and the tower the people were building. Atifanya nini? Mungu alishuka aone hiyo tower ama hilo jengo ambalo lilikuwa likijengwa na watu. Verse 6. The Lord said,
if as one people speaking the same language, they have begun to do this, then nothing they plan to do will be impossible for them. Verse 7. Come, let us go down and confuse their language so they will not understand each other. Angalia, hapa Mungu anauliza, kama kwa lugha moja naona hawa watu hakuna kitu hawawezi fanya. So God went down and confused them. Akawapea different languages. Bwana asifiwe. But hii haingekuwa. But because of the deception of a man, Mungu akageuza lugha. Bwana asifiwe. What was I saying? These people, wakati tuwalifikia to a point ya kujenga mnara, the tower to heavens. These people, one, walikuwa wamejiona they are so powerful. And they wanted to take the glory of God as their own. Bwana asifiwe. That the peace that God had given them, the unity that God had given them through that one language, they misused it. Bwana asifiwe. How many times have you misused that which God has given you because of the deception of the heart? Bwana asifiwe. Ni karama ngapi hizo ambazo Mungu amekupea, lakini kwa sababu ya udanganyifu wa moyo ukaona ni kama ni juhudi zako, ukaanza kudanganya watu kutumia kipawa chako, ukaanza kufanya mambo maovu kupitia hicho kipawa chako. How many times? Bwana asifiwe. How many times? Hallelujah. Ni mara ngapi umeomba ufanikiwe ili ukaweze kuonekana ni wewe? Ama ni juhudi ngapi umejiwekea bila ya kusahau kuwa Mungu ndiye huwa anakuwezesha? Umekuwa na udanganyifu mwingi. Bwana asifiwe. Hallelujah. The deception of a man. Once you become deceived by the enemy, God takes away what he had given you. Praise God. Once you become deceived, mambo mazito yanaanzanga kukufuata. Angalia Adam and Eve. God gave them a curse. Bwana asifiwe. Ya kwamba that a man, ndivyo akule, he will toil harder. Naye mwanamke atakuwa na uchungu wakati anazaa. Bwana asifiwe. Because they were deceived. The deception of a man. Hallelujah. Unajua, the deception, yani hii kitu imeingia mpaka kwa huduma ndani. People are being deceived. And sorry to say, there was a certain friend of mine. Alikuwa anatuambia that nowadays kunaambiwa if you want to speak in tongues, that unaeza, yani ukisikia mtu iwe ninaongea na tongues na utamani, you can copy me. Why are people being deceived? Hii deception imetoka wapi? Why have you allowed the enemy to deceive you? Why have you allowed the enemy to trap you? Mbona umekubali kuingia into the enemy's snare? Bwana asifiwe. We are being deceived. Why? Everything we are copying. Kila kitu kukopi. Kama ni kuimba kukopi, kama ni kuomba kukopi, kama ni kuhubiri kukopi, kama ni kubombea watu kukopi. Hallelujah. Why are we being deceived? As believers, kwa nini tunadanganyika? Kwa nini tumeruhusu
Shetani atudanganye. Bwana asifiwe. Everything now it's copying and pasting. Copy paste. Everything. Bwana asifiwe. Today, I want us that hii roho ya deception, we pray Mungu akatuondolee. Because it have led to, imefanya watu waangamie. Imefanya watu waandikiwe kuwa wenye dhambi. Bwana asifiwe. Because of deception. Imagine, ati watu wanakaa chini wanafikiria vile watajenga a tower to the heavens. Yani, do you know, can I tell you one thing? Do you know one thing, ama the reason why watu walikuwa wanataka kujenga huo mnara? Because for one, walikuwa sasa wakue, yani wanapitana tu hivi ati na Mungu. Yani, I don't know kama mnanielewa. I don't know whether you are seeing that picture. Because that would lead that there will be no fear of God again. Because mtu mmezoeana, si mmezoeana. So these people were trying to do that. Bwana asifiwe. Building a tower to the heavens. And another thing. First thing, Mungu akituumba, his will or his wish or his command ilikuwa that we may scatter to increase. Mungu hakuumba watu wakaange mahali pa. Bwana asifiwe. Alituumba so that we may procreate, so that we may increase. Bwana asifiwe. So that we may scatter all over to increase. Bwana asifiwe. Lakini wakati hao watu walikuwa na njama ya kujenga the tower, that ingefanya people not to scatter. So wangekaa mahali pamoja tu hivi. They will not increase. Lakini Mungu ni nani? So that before them, na akaleta confusion to their languages. Bwana asifiwe. The deception of a man. How many times have you been deceived? Ni mara ngapi umekuwa wa kudanganyika? And through that umepoteza a lot of opportunities in your life. Hallelujah. Do you know deception inafanyanga the trust between you and God inakuwa broken. Deception leads to a broken trust. The trust yenye Mungu alikuwa nayo kwako inavunjika. So hapo you will strain, you will struggle. Utaomba sana, utalia sana, utafast sana. But because the trust is broken, nothing will happen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wengine wetu labda our trust with God ilivunjika because of the deception of our heart. Bwana asifiwe. Another thing. You see pride. Pride leads to deception. By this namaanisha aje? Mimi kama Ruth, nikitajirika sana, I will be deceived, and sasa nitaona ni mimi, and I start kudharau wengine. Bwana asifiwe. And I start misbehaving because I'm rich. Hakuna mahali siwezi enda. And that's where corruption inaingianga. Bwana asifiwe. Because you have money, hakuna mahali huwezi ingia. Because you have money, there's nothing that you cannot do. Bwana asifiwe. Pride leads to deception. Bwana asifiwe. Which leads to sin. Nataka ujiulize hii swali. Wakati ushawaisikia umekaa vizuri, tuseme kama kama ni manguo unapata bila kustrain, kama ni chakula unapata bila kustrain, kama ni kutumika unatumika bila kustrain. Ebu jiulize kama kuna ka deception kashawahi kuingia. Yani mpaka kama ni kuomba ukakata. Bwana asifiwe. Kama ni kamaringo ikaingia.
Bwana asifiwe. Because uliona ni kama umefika. That is the deception of the enemy. So shetani anakuwekanga pride. Pride that leads to deception. Deception that leads you to sin. Sinning is not only adultery. Sinning is not only about kuana. Bwana asifiwe. Deception leads to sin. Praise Jesus. Deception, ukiwa na deception, kuna kuanga na ile hali ya self-exaltation, yani kujiinua. Kujiinua. Bwana asifiwe. Ni mimi. Ama jambo haliwezi fanyika bila mimi. Sijui ama mshawahi kuwa mahali, ama to a group. Na unasikia tu mtu akisema, ama mtu akitoka, na mnasikia uko akisema, hawa hawawezi endelea kama siko. Bwana asifiwe. Self-exaltation. Ibada iwezi endelea kama siko. Mimi mwenye natumikanga, haiwezi endelea kama siko. Bwana asifiwe. You see that self-exaltation iliwafanya hao watu walikuwa wakijenga mnara wakaumia. Bwana asifiwe. They became confused because God allowed confusion to them. Bwana asifiwe. Do you know deception inafanyanga hata Mungu aachilie confusion kwa maisha yako? Yes. Unadhaningi tu ni shetani, unadhaningi tu ni maroho ya kwenyu, lakini saa zingine Mungu amefungulia confusion katika maisha yako because umekuwa na deception mingi, because unataka kujichukulia utukufu. Bwana asifiwe. Because unataka ukichukua hii microphone ukiimba tu utambulike. So God anachilia confusion, unaenda kuimba unakohoa. Bwana asifiwe. Unaenda kuhubiri yani unakohoa. Unakunywa maji ya chumvi, unakunywa maji plain, unakunywa maji ya asali. Bwana asifiwe. Tusifike hapo pa Mungu kuachilia confusion kwa usicheze na Mungu. I fear God. God ni wa kuogopwa. Hakuna kitu hawezi fanya. Akiona ni kama unataka kutake his glory, hakuna kitu hawezi fanya. Bwana asifiwe. He will make you suffer. God can make you suffer until wakati uta come back to your place. Bwana asifiwe. Let us not be deceived. Let not that spirit of deception ituingie. Hallelujah. Oh my God. I want us today, leo tutafocus sana na Genesis. Genesis chapter 27. Verse 1. Bwana asifiwe. Hapa ni penye Jacob deceived his father Isaac. Bwana asifiwe. Yani tamaa. Unaona tamaa? Tamaa inaweza kufanya ufanye anything. Ufanye anything possible. Jacob deceived his father Isaac because of blessings. Bwana asifiwe. When Isaac was old and his eyes were so weak that he could no longer see, he called for Esau, his older son, and said to him, "My son, here I am," he answered. Isaac said, "I am now an old man and don't know the day of my death. Now then, get your equipment, your quiver and bow, and go out to the open country to hunt some wild game for me. Prepare me the kind of tasty food I like and bring it to me to eat, so that I may give you my blessing before I die." Yes, verse 5.
Now Rebekah was listening as Isaac spoke to his son Esau. When Esau left the open country to hunt game and bring it back, Rebekah said to her son Jacob, "Look, I overheard your father say to your brother Esau, 'Bring me some game and prepare me some tasty food to eat, so that I may give you my blessing in the presence of the Lord before I die.' Now, my son, listen carefully and do what I tell you. Go out to the flock and bring me 2 choice young goats, so I can prepare some tasty food for your father just the way he likes it. Then take it to your father to eat, so that he may give you his blessing before he dies." Jacob said to Rebekah, his mother, but my brother Esau is a hairy man, while I have smooth skin. What if my father touches me? I will appear to be tricking him, and will bring down a curse on myself rather than a blessing." His mother said to him, "My son, let the curse fall on me. Just do what I say. Go and get them for me." So he went and got them and brought them to his mother, and she prepared some tasty food just the way his father liked it. Then Rebekah took the best clothes of Esau, her older son, which she had in the house, and put them on her younger son, Jacob. She also covered his hands and the smooth part of his neck with goat's skin. Then she handed to her son Jacob the tasty food and the bread she had made. Bwana asifiwe. Nilikuwa nataka tufikie to a point penye Isaac, wakati sasa Esau alirudi kwa babake after sasa sha prepare the meal. And Isaac alikuwa, sio wewe nimepatia baraka zangu. Bwana asifiwe. And Isaac said, "Jacob has deceived me." Jacob was a deceiver. Jacob naturally was a deceiver. Bwana asifiwe. Because of blessings, Bwana asifiwe, Jacob deceived his father. Tamaa. Jacob tu alitamani, hebu angalia, mpaka wakati wa kuzaliwa, Jacob alikuwa anang'ang'ana sana atoke mbele ya Esau. Bwana asifiwe. So hata wakati imefikia kwa baraka, anataka tu abarikiwe. Baraka za Esau, baraka za firstborn, anataka abarikiwe nazo. Jacob alikuwa na katamaa fulani. Bwana asifiwe. Unaona tamaa? Tamaa makes you to be a deceiver. You deceive yourself and you deceive people. Bwana asifiwe. You know, by being a deceiver or by deceiving people, even you can kill to get that what you want. Because there is a spirit iko ndani yako ambayo ni a deception, ambayo ni a being a deceiver. Bwana asifiwe. Tamaa. Jacob alikuwa na tamaa. Hebu angalia. Na Jacob alikuwa aliuliza mamake, na babangu akijua mimi sio Esau, atanipea kasi. So anajua anafanya mabaya. Bwana asifiwe. But because of that spirit yenye iko ndani yake, the spirit of deception, her mind. Bwana asifiwe. Because unajua sio kila kitu unaweza ambiwa na mzazi na ufanye. There's some point utaona that huyo mzazi anakutupa, and you refuse to do that because anakulead astray. Bwana asifiwe. But Jacob hakutaka hivyo, alitamani tu hizo baraka. Bwana asifiwe. The spirit of deception. Bwana asifiwe. We need to fight with this spirit of deception. Imefanya watu wengi wakalia sana. Imefanya watu wengi wakahangaika sana. Imefanya watu wengi wakateseka sana because of deception. Bwana asifiwe. Shetani tu ana trap. Anakuwekea trap. Una fall into it.
Bwana asifiwe. Hapo napo maisha yako inaharibika. Deception. That is the spirit that we need to conquer. That we need to fight it. Bwana asifiwe. In the book of Acts chapter 5 verse 1. Hilo ndilo tu andiko ambalo nitasoma la mwisho kwa ajili ya masaa. Acts chapter 5 from verse 1. About Ananias and Sapphira. Bwana asifiwe. Now a man named Ananias, together with his wife Sapphira, also sold a piece of property. Na nataka ujue, also sold a piece of property. It was their own property. Bwana asifiwe. Verse 2. With his wife's full knowledge, he kept back part of the money for himself, but brought the rest and put it at the apostles' feet. Then Peter said, Ananias, how is it that Satan has so filled your heart? There is another version inasemanga that Satan has deceived you. Bwana asifiwe. That Satan has so filled your heart. But Peter said, Ananias, why has Satan filled your heart to lie to the NLT? Okay, wacha kwanza tu tuendelee. Then Peter said, Ananias, why have you let Satan fill your heart? You lied to the Holy Spirit and you kept some of the money for yourself. Verse 4. The property was yours to sell or not to sell. Ati, iyo property ilikuwa yako, so ungeuza ama ukose kuuza. Bwana asifiwe. And after selling it, the money was also yours to give away. How could you do a thing like this? You weren't lying to us, but to God. Verse 5. As soon as Ananias heard these words, he fell to the floor and died. Bwana asifiwe. It's a long story, but I will cut it short. Ananias and Sapphira, they had a property. And I will give an example. Tuseme niko na property, niko na gari. Na hiyo gari nimehimizika niuze kwa ajili ya church project. Bwana asifiwe. Kama sahi, as our desire is to expand. So our territory ya hii church ikuwe expanded. So nihimizike ndani yangu that I will sell my car so that nilete kwa kanisa so that we may go to another big space or a bigger space. Bwana asifiwe. And so Ananias and Sapphira, they sold their property. And it was good. Lakini kilicho mgadhabisha Peter na kilicho mgadhabisha Mungu ni ya kwamba Ananias and Sapphira wakati waliuza hiyo pesa. And let me tell you one thing. That time you shall purpose to do a project in church. Ama ule wakati ambao utasema na utahimizika that ni wakati sasa wakufanya kanisa iendelee, either by I will give something to the church. Know that that is a covenant that you have made with God. And once you break it, you will face the consequences. So it is good, afadhali kwanza usiseme. Bwana asifiwe. Kuliko useme, ufanye na udanganye, God will punish you. Bwana asifiwe. So Ananias, they sold the property. Lakini kwa zile pesa walipata, walikata. Wakaleta nusu kwa kanisa. Bwana asifiwe. And that's why Peter anawauliza, property it is yours. Mngeuza ama mkose kuuza. Lakini kwa nini mdanganye Mungu? Why bring hizi pesa zenye mmeleta ni zote?
And Ananias akadanganya. Na at that point he died. Bwana asifiwe. Akachukuliwa na watu na akaenda akazikwa. Kidogo kidogo Safira akaingia. Akakuja. Akaulizwa, hizi pesa ni zote? Akasema Akaambiwa, kwa sababu ya kudanganya pia wewe njia yako ni kama ya Ananias. Bwana asifiwe. These people walikuwa na deception, na deception nimewaambia tamaa leads to deception. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya ile tamaa walikuwa na, labda waliona hii pesa. Hizi bilioni za pesa siwezi zitoa kanisani. Ni mara ngapi Mungu amekubariki na pesa na hiyo pesa ilikuwa ikuwe tithe. Lakini kwa sababu umeona hiyo tithe ni mingi, unasema mimi hii yote iende kwa kanisa. Never. Unakata. For example, ulikuwa ukuwe na tithe. Your tithe is 50,000. Unakaunt hizo pesa 1, 2, 3, 4 to 50. Unasema hii yote iende kwa kanisa. Hii yote na ninaweza nunua kiti. Hii yote na ninaweza nunua chochote ambacho naweza nunua. Bwana asifiwe. Unasema hapa nachukua 45 naeka 5 kwa bahasha. Unakuja unaiweka. Bwana asifiwe. Without knowing Mungu anakuona. God sees even in the hidden. Bwana asifiwe. Do not deceive yourself and try to lie to God. He sees. Better usitoe. Bwana asifiwe. Better ukipata hizo pesa usitoe hata single. Kaa nazo. Kuliko ukuje udanganye uweke kwa bahasha na ni uongo mtupu. God will punish you. Ananias and Sapphira died because of lying to God. They were deceived. Yani they had a spirit of deception in them. Bwana asifiwe. Ni mara ngapi hizo unataka kutoa offering? Offering yako ni 200, lakini unashindwa hii 200. Hii 200, 100 naweza nunua chipo nikitoka church. Unafanya nini? Unakata 100, unabakisha 100. Hapana. Hapana, chipo siwezi kula hivyo. Kuna smoky. Smoky ni 40 bob. Unabakisha 60. So, utaleta hiyo 60, utaleta 50 bob. But deep down in your heart, your intentions were to give 200. Bwana asifiwe. But because you are just deceiving yourself, you are lying to God by your deception, God will punish you. Usitoe, heri usitoe, heri ukae nazo tu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tunaelewana? Ananias and Sapphira brought themselves sorrow. Brought themselves untimely death. Yani kifo chenye alikikuwa chao. But because of the deception ilikuwa ndani yao, God punished them. Walikufa. Bwana asifiwe. Mungu huwa hadanganywi. You cannot deceive God. Bwana asifiwe. You cannot deceive God. Hallelujah. You cannot deceive who? We need to fear God. And we need to take care. And we need to deal with this spirit of deception. Bwana asifiwe. So that our lives, ili tukaweze kuishi vizuri, ili tukaweze kuishi maisha marefu. Bwana asifiwe. Hallelujah. The spirit of deception imewafanya watu wengi wakaangamia. Imewafanya watumishi wengi wakaangamia. Imefanya wazazi wengi, watoto wengi, imefanya mataifa yakaangamia. Bwana asifiwe. Because of the deception of men. Because men are full of deception. Binadamu wamejawa na roho ya udanganyifu. Everything udanganyifu. Everything udanganyifu. Bwana asifiwe. Ukifanya mambo unafanya tu kwa udanganyifu wako.
Bwana asifiwe. We need to take care. Hallelujah. We need to take care. And we need to fear God. Kwa sababu kutomuogopa Mungu ndiko huwa kunafanyanga this deception iflow kwetu. Our efforts zinafanyanga the spirit of deception ina flow kwetu. Bwana asifiwe. That's leading to broken trust na Mungu. If a broken trust between an individual to an individual, it breaks, na huwa inaumanga those individuals. What about God? They give up everything. Once there is a broken trust between you and God, then no, you are finished. Bwana asifiwe. Hallelujah. Let us pray that God to forgive us. And also God akatuondole hii roho ya deception ambayo imeingia kwetu, ambayo imeingia makanisani mwetu, ambayo imeingia kwetu sisi watumishi. Bwana asifiwe. Ambayo imeingia katika mataifa yetu. Hallelujah. Let us take care. Let us fear God. Praise